Huu ndio mtope tope unaokinga na kutibu magonjwa mengi. Mungu ametupa aina mbalimbali za mimea ili iwe msaada kwetu kwa mambo mengi ikiwemo swala tiba ya magonjwa mbalimbali yanayosumbua jamii. Hakufanya ugonjwa wote bila dawa. Alianza kuumba dawa kisha akaleta maradhi. Hilo linadhihirika katika vitabu vyetu vya maandiko matakatifu, yaani Qur'ani na Biblia. Kama ilivyo njaa inapomkabili mwanadamu, anapaswa kula chakula kwa wakati. Ndiyo magonjwa nayo yanahitaji tiba ya mapema ili kukabiliana nayo. Katika kujikinga na saratani za aina mbalimbali, tumia majani ya tope tope poli. Yatumie mara nyingi tu uwezavyo. Namna ya kutumia: kausha kwenye kimvuli majani hayo, kisha saga unga wake, tumia katika maji moto ama uji mwepesi. Hii ni kinga na tiba miongoni mwa aina mbalimbali za saratani iwapo zinagunduliwa mapema. Mtopetope poli ambao unapatikana katika mikoa mingi hapa nchini husaidia kupambana na maradhi hayo. Mti huo wa asili unastawi sehemu zenye maji na kame. Umeonyesha uwezo mkubwa wa kupambana na maradhi mengi na una sifa kwa kuwa na kiwango kikubwa cha madini ya calcium. Gome la mtopetope likipondwa na kubandikwa kwenye uvimbe wa nje au kidonda na kwa ule ulio ndani ya utumbo, mgonjwa anywe maji yake yaliyochemshwa na toeka. Mtopetope pia ni kinga ya maradhi mengi na una kiasi kikubwa cha protini na unaboresha mbegu za uzazi na hivyo kuongeza hisia ya tendo la ndoa kwa wanaume. Kijiko kimoja cha unga wa majani ya mti huu unaweza kuchanganywa na maji moto, kunywa asubuhi, mchana na jioni. Na utakuwa umejikinga vizuri zaidi. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mpaka wakati mwingine. Kikubwa ni kuendelea kujifunza ama kujua vitu kwa kila ni kwa namna gani ambavyo naweza kujifunza pamoja.